Mana wanu watsawa kula virovani ustrong wambane ule beule sena ule beule sena vavo tijua mba ukofa nyakuria watsawa wa mafunduani idhani risuja jarivole ikalma tulwadhi wal irshad vamoja na funduatu al ustadhu karim ashekhi hafiz فليتفضل مشكورا صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه تفضل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بسمهم ذي ملات جل جلاله أجعليا Kwa leo na wasilio harma shanzaini Nuru irvagi yao harma imajirisini Aizo sumia mwezi mgu subhanahu wa ta'ala Ajalie nuruni Nurni namna ivagao Harma majirisini Ivage harma imroloini Ivage harma wa jemaza wa himili ya tungozini ivagie kakula motu ahuduri ya harma imajlisi atainuri ya mwezi mgu subhanahu wa taala irjati harma maisha yatu ata maisha yatu yake maisha ya nuru atare ni rajpare harma itevu ya mwezi mgu amini ya rabbal alamin leo Raharma sunna mengonia mengoni mwa sunna ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallama nidi sunna ya ndolo unu wakati wa khairi ya mwezi mungu arjali yao haizo sunna ya mwezi mungu subhanahu wa ta'ala asjali ya lawabani illa hamaksa tabole na chongo zilio komba surna hanisita maksode ya wasuja harmoni mingu Allahu subhanahu wa ta'ala asrambe harmoni qur'ani haurna hanisita chukuta arungo jala jalalu wa anfiku fi sabilillah wala tulku bi aidikum ila tahaluka وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. الله جل جلاله أرسل فادله من وصي وتوز نفقة وسوتو الصدقة تونغيلوكم باويو تونغون جيما حرمك كل شيء بل تهرمتوا نيوا موتاهم نيتوا مفوتو الصدقة إلي باريت ويهوكي بالشيء Ajarabia tina mawala tulku biaidikum ila tahaluka. Iyoto mkoguri ni mwezi mungu subhanahu wa ta'ala Arabia. Mana wengi mawanadamu. Wao jingamita sinafsi zao. Hasibabu ya tungo nyingi. Mengoni matungo. Itongesawa mawanadamu waji. Ngamita inafsi yae. Ni wakati niko mawanadamu akubali akemjiga. Au manadamu akubali amkhalifu malahe mwezi mungu subhanahu wa ta'ala baada wa sallamba wa ahsinu namfanye wema inna allaha yuhibbul muhsinin mana mwezi mungu wevinta manadamu afanya utongo njema haizo siringa mfano harma ufanya njema harma maisha ya mtume Muhammad
leo mtume asijosomeza maendeleo ya mtubaba ya lazimo avige weba na gwanahe baina yae na mtumishe wae mtume alayhi sala wa salam nordi na mnarjuwao amba wae akane watu wa shewegi basi ukunu ikane huku wa mayatu mweni Aisha radhiallahu anha basi wakati luka mama zamtume aswali salatu la ishari ada goni amambia mshewahe mweni Aisha amba nisibia nilawe maramoja nende mahagurini nazuru maislamu walo mahagurini mweni Aisha ashanga ukunu ni ulawe unakoni eba ukunu banu wa mola wa usenda havi na unu ni huku wangu na unu ni huku no kwamba wawe mtume islazi mkina wami na goni rsili wama mtumshe amoka na mmewahe weka na wanataharaki wa mahaba weka na otomo zenye setao amba wai asimbenza mmewahe memsi leo wengi mawatu baba kawasizikubali au kawasiziona au wasunga baile ngoma na ngoma yoto ngomuhimu na mtumshe idhani hunu mwena Aisha ta amwani ya mtumi ngoma ata ajabia roho nahe ama ehe neka mtume anema hagurini amola babo asena havi aruma baba siya muhimu ni mduge mtume atanda juwe tongo sohijiriwo banda ya mtume atolawo mahagurini wena Aisha ta radhiallahu anha makati mtume alawa alawa na wai mtume aleta inja mahagurini na wena Aisha munu mtume inja mahagurini be azia mwenzi mama haburi mana wae kasijwa mtume amola mahaburi na sada hadhi mtume alayhi sallahu wa sallam amaliti ziyara yae wakati wa alawa ulawa yae arenge nziya ukabili arenge na goni mekwe ni Aisha makatamona mtume atubria mkile ya mtume mbeli ata mtume asumone ambao akamdugu walaki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama amuno bena Aisha ta makati Aisha mahaburini akosho mtunda makati regena guni mtume sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam ajampara bena Aisha amambe haa lakad hadarati shaitanuki amambe baewa mata shaitani ya hui heya mata shaitani ya hui shunruha afaini matumuti ni mwefanya mwena Aisha atama kusunamini wakatule mwena Aisha mwambia mtume sallallahu alayhi wa sahbihi wa salama afawawe waja kusuna shetani subhanallah mtume rasimna hanista mwena Aisha amba wawe shetani ya huyeya Aisha mwambia mtume wawe ne kusuna shetani waja Allahu Akbar Ramu mambia ni imagine tungu ya dunga babotini mana wasi wami na wawe na wangina neke tungu yu na mlazo iri hijiria isiti wasisijua be mtume afanya tini mtume aelewa amba nduja lijamanga amota afanye le moindre geste Kusitongo jumenye ha. Mtume mwambia mwena Aisha mba. Bala. Kweli. Wamiti na wajo shetwani. Walakin. Juwa mwena Aisha ukamba. Mwesi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ansaidia. Ata shetwani lango lulisilimu. Kasinamu risha tongo nekati tongo jema. Shetwani lunakavololo. Lewa ini bari mwena Aisha juwa. Amba shetwani luka sena kafiri eno shetwani la jakauha islamu haizo zo shetwani luli sunga zo imambia uzo au asini amurisha jema ehe wawe waho shetwani idhani hulu
Bwana Aisha adiriki ukamba mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wayemlezi. Na mtume alayhi salatu wasalam kavenza ashindani na mshewahe na tongino komba yuki islamana wala kawasina haja wa wasini harma mashindani. Na regi kisoyangina rivulikie ile pare riwone wonezi ya namna mtumaba dagoni mwezi mkwa mambia ba arrijalu kawamuna ala nisa watu baba wao ni wakizimbeni maana mtumaba wae mtulimu maana mtumaba wae shindo tahamili uziro rahana mtumshe afanyo mwezi mkwa rungwabe arungwaba arrijalu kawamuna ala nisa bima hasbabu fadhala Allah bihi ba'dahum ala ba'd. Mwezi Mungu amtukuza mtu baba, Mwezi Mungu amjalia mtu baba capacity ya ushindo resiste ghadab, ya ushindo resiste hasira, ya ushindo ukalme, ya ushindo kalme situation zero ilo kamba mtu mama wakati mwingi kaka nazo sayyidina mtume Muhammad akana wana mashindano na mshewahi Bwana Aisha ataitongeza amba wamhiri babahe wa mtumshe bamuhewahe wa mtume nene Sayyidina Abu Bakr asidie bana wene babahe wa Aisha wakati Sayyidina Abu Bakr Aisha nagul mtume alayhi salatu wasalam amkabili mshewahi Bwana Aisha amama ba ya Aisha haya wawe ni waandisa unakuwa au waminaandisa mtume ampropose Bwana Aisha. Bwana Aisha amwambia mtume watukufu watukufu na rivulikie darsi ya maisha. Aisha amwambia mtume ba ya Rasulullah rongowa badiwa morongo wa rongo tunisi kweli wala usifatsu mkiwa rongo zuu mana wabotini mana yabo babahi wa mtumshi Bwana Aisha aelewa ajua bila hena mnazini akonjo mshukizia lumbani Bwana Aisha asimambia mtu mba rongo wa wala usirongo tungu kazi ya hijiri mana wababa afa usifiki kama mtume atorongwa tabu hiyo ni tungo Abu Bakar airo aiona hiyo ni tungo Abu Bakar aidiriki ahetali pi akono mshikizi alome na Aisha wena mtume amtanza Bwana Aisha amvingi mingoni na wewe Bwana Aisha shamkasiki pete baba mbali mewahe mtume Muhammad ile parel pila baba hisirene nasimshikie amsika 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 ata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Abu Bakr amba waskaru hira hukushu lawe madhi wasru hiri uje usho hukumu sipiasio uje uvuge ukionaho uvinge roho yaho uje uke mtulivu urivulikie urihukumu amba baada wanye sita ya mavyaho babo kaswasi tena haja Sayyidina Abu Bakr alao makat alawa Bwana Aisha alawa mbona hamtume mtuma mama baba hako hapa sio hili bali ama mama aha ama mko usunpari kunpari ko usijimi na wapi Bwana Aisha mama tini ah sisi usheshanga ama mama kusisha ustrana avasa na kasika mbengo yangu nori tini Loris mako abasa tini abasa uharaya makusija wakatulea Abu Bakar aregea amore jaja para mtume Muhammad na Bwana Aisha wasteha awamba subhanallah abasa munhiri jun hukumu jari hukumu maumani atana mori jaja para musingaza na utseha idhani wananyangu naisi wallahi
ajalia rolo ambaini suna bal manadamu aliona zimaye zaulon aliona zi posibilite zaulola neka silola harmo silam iyo maku yani yo ekip iyo titungo nzuzuri harmo silam Ati manadama soba muka na sinafasi ande aloli mana amolola ye usilamu wahe utotimu badi mchamondolola na tafadhali rivige zio zatu rapare mafundi yatu risome rolo mana leo ramungalia nyangu 2023 yangia atopara leo rolo ngapi ni zatifungiziwa harma rolo zafungiziwa ngavide za divorce ngavide za farikishana Natungu yu pia sisishu. Mana tini? Sibabu tini? Sibabu ushinga e ulio haruma zidomu. Sibabu ezima harigali risiashio. Sibabu ezinafakatiro wanadamu meislamu wangia wajitia haruma mauziro na wasi nekakara kitira lolea. Wallahi beka kula suku ritu wanao ziro wasi harma iti ya tuini risili ya taabu nyingi notama taabu ya maji rieshio sababu tini wallahi la adhim beini shengwe pia sirsijua amba maore kafwasi chongo itotonge sao ambari kena taabu ya maji lewo bemana tini ata wanatawa kitine waselewa amba maore harma zimoye zilio kaya lazimu wakatamu wallahi pia sirna yakini amba mwezi mungu subhanahu wa ta'ala wayeweke huwa alqadir huwa alqahir yafalu ma yashau wa ma yurid leo ni kakara maruha leo ni kakara hima harma tinzizatu basi narijini dilie rahana zini na itabu nekari seshi hau ziro dunia meso rake harmo ziro mana Allah subhanahu wa ta'ala arongwa harma yuma harma yukur'an amba wa man kana fi hadhi dunia a'ma mchilo kamba dunia lwani amali hamato mchilo kamba we aeshi dunia mfamato mfamato leubi leule kaono aha mana chini Mana Allahu arongomba wa man kana fi hadhihi dunya fa huwa fil akhirati a'ma wa adhallu sabila Sika kiyama atondoka plus mfamato wasisheba kwa wafamato waishu dunia lwani na wao wamenda dunia wasenda wamenda akhira wasenda wange pevoni idha ni mfamato akusidulo hunu sile ule mate ya bali hakasauna ene mtindo komba matso ya roho ya he ya baliha kasiwona usilamu kasone imani kasumona mwezi mungu kasumona mtume wahe kas adela adabu ya usilamu risimu ya mwezi mungu subhanahu wa ta'ala abariki ndolo inu ajale ndolo ini jina mavuna ya dunia na akhira ajale ndolo ini itoe mavuna ya tonufaidisha u ikaweni na imaore na usilamu bali mwezi mungu aranyise te mavuna ya ndolo ini akhira atarende na parende pia sira huduri ya bani wamoja na wajema zatu wamoja na roho wa wenzao harma firdausi al-ala ma'alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والآخرين مرحبا أستاذ شكرا سمي الله سبحانه وتعالى رجالي إكيم بزورا بلازم زنيارنا مجيو ياتو نا يا مومو ياتو